Kufanya siku ile Raila kwenda kuapishwa aliogopa, kama aliogopa ile ya rais ndio taweza. Kwa hivyo Kalonzo hakuna mahali anazaenda popote, anataka kufanya namna gani? Hii ni sarakasi yako nazo, na hivi karibuni ataingia kwa mrengo fulani ambaye ni yule saa hii hatujui, lakini hakuna mahali ana si ambao kwamba alikuwa yeye ndio amekalia kwamba alikuwa ni makamu wa rais. Uwezekana endapo kwa ule muungano wao utakuwa hauna tena mpasuko katikati yao, kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba hawaeleweki. Utakuta mara mmoja mmoja, mara ameachana, mara, lakini endapo watakuwa na msimamo wa kihakika, kuna uwezekano.